Watu wanavyo vitu kama vyako wanatoboa kimaisha, wewe unashindwa. Watu wana elimu tu kama yako, wana mambo makubwa. Watu wana biashara kama yako, lakini wao wako mbali. Maisha ni hesabu. Kwa itategemea hesabu yako wewe, akili uliopewa na Mungu. Unawezaje kuchambua, kumeng'enyua, ili maono ulionayo yaweze kutimia? Kwa sababu angalia wewe, familia yenu, nani ametoboa kimaisha? Kwa nini ulale? Angalia ukoo wenu, nani ametoboa kimaisha? Nani amefanikiwa? Nani ana sura kumtolea mfano yule ana sura? Hakuna. Wote hoi. Kwa nini usiamke? Kwa nini usiwe na uchungu kama kijana wa Kiafrika? Mafanikio yapo kwenye uchungu. Hakuna mtoto anayepatikana kwa furaha. Kamuulize mwanamke yeyote. Kila mwanamke unayemwona na mtoto wamepitia mateso makali. Wengine katika matumbo yao wamepasuliwa, wameshonwa zaidi ya mara 2. Wewe unataka mtoto wa aina gani katika maisha yako? Mtoto wa biashara, mtoto wa familia, mtoto wa nini? Wa safari. Chochote unachokihitaji katika maisha lazima ukipitie katika nini? Uchungu. Kuna message muhimu sana katika maisha ambayo unapaswa kuielewa. Si kila anayekwenda jela ni shetani amepanga aende jela. Wengine ramani zao zinaruhusu aende jela. Kuna mambo katika maisha lazima atokee ili wewe uweze kupanda katika maisha. Si kila kitu cha kukiona na cha kuanza kuwa na huzuni nacho. Mengine Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anayapanga wewe yatokee kwako. Chekwa tu. Sio dhambi, chekwa tu. Kubali wakucheke. Kwa sababu huwezi kwenda saluni nzuri. Kubali tu wapite na magari yao. Kwa sababu wewe wakati wako hujafika. Kubali tu kutumia rosheni ya kawaida. Kwa sababu wewe bado Mungu hajakukuza katika uchumi. Kubali kuwa na biashara ya kawaida. Usionee haya. Usionee haya biashara yako. Usionee haya. Unatakiwa kufuata kitu kinachokunufaisha pande ngapi? 2. Ya kwanza rohoni, ya pili mwilini. Kubali kuwa tofauti kuanzia sasa. Sisubiri miaka 70 huko unatafuta kazi. Hapana. Kazi kufanya ni sasa hivi. Huu ndio muda wa kuingia kuchimba madini huu. Kuingia kwenye shimo refu chini. Una riski maisha. Hakuna maisha yanakuja hivi hivi. Lazima uriski. Lazima umwagike jasho. Huu ndio muda wa kumwagikiwa na grease. Ingia chini ya gari. Kubali kumwagikiwa na grease. Kubali kuangukiwa na spana kwenye kichwa. Kubali. Utaoga ukimaliza kazi. Ni mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the home of positive vibes.